Abdurogo alotuhamasisha kauawa, sijui kifo chake ndo kimehalalisha, wangekufa wengine angeambiwa kawasakizia. Bahati kafa yeye, tunatizama hivyo Waislamu. Kesho hatujapata majibu ya NECTA, tumepata? Bado yameisha, tumemaliza kazi, imeakalia. Kuyapata tutoke barabarani, tutotokaje na sisi tunawasakizia? Mimi natoka hapa, nikifika pale napanda gari. Inanteremsha mlangoni kwangu. Ulitaka nije mahakamani niende magereza, mimi mbovu wa miguu, ulibende jili. Na wao naamini mimi ni mtu ambaye sekeseke lote naingia mitini mimi. Mshumba ingia mitini. Mimi na mshumba sasa vilema. Sijui mnalielewa hilo. Shehe huyu mguu unapinda huyu sasa. Hakuwa hivi. Mimi sijui kama hawa atajalia madonda nitapona. Natembea na bandage. Na swali nimekaa mimi. Mimi naweza kupeleka Waislamu nikasakizia, nikaingia mitini mimi. Maki hata hao makafiri wanajua mimi siwezi hilo, wanajua. Yaani hao makafiri ukisema Ilunga kaingia mitini wananyamaza, lakini wanajua wewe ndo huelewi. Wewe mjinga. Mimi nina hoja za kuto. Labda waamue kuonea. Kuonea sawa, mimi unipeleke mahakamani. Kila siku nawaambia kesi iwe dhahiri. Iwe wazi, watu wasikie tunavyojitetea dhulma ya nchi hii. Kwa data, kwa ushahidi. Sasa Waislamu, khatibu amesisitiza hilo. Hebu tutazamane vizuri. Ni kweli tusikokotane, tusiburuzane. Sina leka vizuri bwana. Wewe unataka raha ya dunia, kaa na mkeo baba. Busianeni darling, I love you. Acha wanaume wamfie Mungu, acha wamfie Mwenyezi Mungu na mtume wake. إنه الإسلام عاد في سبيل الله قد سرنا وأعلنا الجهاد قم ودع عنك الرقاد إنه الإسلام عاد في سبيل الله قد سرنا وأعلنا الجهاد